umesikia album ilitoa last year? Yeah, ilikuwa kali, niliona. Ilikuwa kali sana. Sasa tunangoja 2023. 2023 after release album. Yeah, of course tuko naye OG Khaligraph Jones na tuko hapa behind ukiangalia bana pale unaona 22 bet. Vipi kaka, uko vipi? Niko poa kabisa. Good to see you man, and first of all let me say congratulations on this new deal. Kwa mtu ambaye tu hajajua kitu ambacho kinaendelea, tell us about why nyuma yako kuna banner ya 22 bet. In case you don't know, kwanza thank you so much guys. Nimekaa kabla ni fanya hizi my interview. Yeah. And today we've just announced that Khaligraph Jones is the new brand ambassador 22 bet. Yes. And that's why we're here today, and I'm very excited, I'm very happy. Yeah. Hey. Tunaelewa kuwa wasanii ni wengi sana Khaligraph, and wewe ndio umechaguliwa kama brand ambassador wa 22bet. Maybe what unaweza ambia wa Kenya, nini ambacho watu labda umeona kwako, ama what you going to do something unique apart from hizo bets zingine? I think mostly ni kwa sababu ile bidii mimi anga nimeekelea. I think you guys can attest to the fact that mwaka sidhani kuna Tani kuna mzane mejisukuma hii mwaka kunishinda manze. Nimekuwa in and out of the country, performing in different countries. So hizo ni vitu wanga zinachangia mostly kwa watu kama hawa kukuleta on board. Yani because wanaona wake piki yako iko aje. Hata na pia mimi ni mnoma kurap. Na kama ni kurap, kama ni talent, pia talent yangu ni non-debatable. So yeah, man. How does it feel kuona kijana waka yule right now Khaligraph? Mtu yote akitaka kukufikia lazima apeane appointment. Hiyo ni kitu tunajua. Kijana waka yule ambaye watu wakiangalia, tukiangalia even your pictures za kitambo, ukikombea na right now you've really grown so well. And kuna watu pale nje wanajiuliza, "Hey, what am I going to do? Labda nifike mahali Khaligraph amefika." I don't know how it feels because mimi tu ni mimi. Labda wewe ndio unaweza niambia how it feels. Kabla unifikie lazima umake appointment, yani labda mnaweza ona na ringa ama nini sijui. Lakini ni kitu poa. Baraka tunarudishia Mungu, ama shukran tunarudishia Mungu kwa baraka. Na yani ni source of motivation kwa wale wana wale vijana wana come up, unaonyesha hii kitu pia ukiekelea kichwa chako hapo ndani. Then mazao inatokea. Yeah. Of late kumekuwa na vitu vingi kwenye mitandao, but Khaligraph Jones amekuwa ni mtu ambaye amejidistant sana. Unajua kitambo tulikuwa tunaona kitu kikitendeka, Khaligraph anajibu. But right now Khaligraph kama ametulia tu, hataki mbwembwe nyingi za mitandao. Ni kwa nini? So I'm in international side. I cannot meddle in local affairs. I try to, and they always want to label me as the bad guy. Mara mingi hata zingine wanajitokeza na try ku advise watu, naambia watu hii usani yetu kuna jinsi tunafaa tuipeleke, na mtu kama mimi nilipitia, saa hizi nimelearn, so na try kuwapatia knowledge. Lakini watu wanakutukana na wanakuambia wewe unajifanya unaweza advice nani? Juzi tu niliambia watu niaje, tafuteni pesa mwanze kulipa kiwanja, pesa mbiki kidogo kidogo mlipe. Akaanza kusema sasa mimi naambia watu kama nani? So right now utaniuliza mambo ya Donald Trump, utaniuliza mambo ya Barack Obama. Nanda kujibu hii mambo ya nini? Local itabidi mmengangana naye. Watu wa Jerry pamoja. Okay. Akina Eriko. Okay, OG kwanza leo umepiga pamba sana. Ningetaka nikujua umejivalisha ama labda kuna mtu is behind your outfit. Si leo kila siku bro. Ha? Si leo kila siku buda. Okay. But yeah, big shout out to my sister Lavenda Toti ndo anashughulikia hizi ma outfit, so yeah. Na ngoma yako ya Harmonize ya Kwame ni ngoma inafanya sana, ni vizuri, na ningetaka nikujua labda who did the first approach, was it you or Harmonize? Nyimbo ilifanyika aje? Ni mimi ndo nilimtafuta Harmonize. Staringa niseme ati unajua Harmonize alinipigia. But pia anaweza nipigia tu, yani si atiweze nipigia, but nilimtafuta because ni msana fanya kazi fiti. Nikampatia ngoma, alipenda sana, lakini yeye ndo alipush mpaka tu alisema kuja tufanye video. Yani nilikuwa nimefanya audio, nilikuwa nataka kuachilia tu audio, akasema you come to TZ, shoot this video, we release it, and that's exactly what happened. Yeah. Na OG pia wewe ni mtu tunakufuatilia sana Instagram hapo hivyo. Wewe ni mtu kila siku, yani after every 2 weeks unanunua gari mpya kwa haraka haraka tu. Huko kuna magari ni mangapi sasa hivi? Yeah, uongo bana, mimi sina kitu. Mimi kwa wale wananijua mimi
niko kwa biashara ya gari. So hata yeah zingine tu ni za kazi unajua sababu niko kwa busy ya gari. Bani kwa na gari kadhaa. Mungu amenibless yani mdogo mdogo tu. Ungeniuliza swali 2 years ago I would have told you bro I have 10 cars, bro meaning I'm rich. But now unajua sasa siku hizi tumeset tu tumerelax. Nimekuwa napitia comment section ya any post you post watu wanauliza when are you releasing an album because it's been a minute na watu wangependa kupata album kutoka kwako. Well, umesikia ile album nilitoa last year? Yeah, ilikuwa kali, niliona. Ilikuwa kali sana. Sasa tunangoja 2023. 2023 at start release album. 2023 mostly ni single songs. We put out Kwame the other day, like 2 months ago. The song with niko na nyimbo na Alikiba. There's one with Stone Boy from Ghana inakuja. Niko na nyingine na Fino from Nigeria. Niko na nyingine na Files the Bad Guys. Zote zinakuja international material, man. So relax, hiyo ndio the nini. Next year probably tutafanya album nyingine. Okay, Oji, wakati wa uchaguzi ulikuwa among the people ambao walijitokeza na kuambia wa Kenya, you know what, make sure you vote wisely. Of course, wa Kenya wakapiga kura, na right now tukiangalia nchi, there is some political unrest kidogo, kumekuwa na maandamano and stuff like that. Wewe unaweza ukawashauri nini wa Kenya ambao pengine huwa wanajitokeza na kujihusisha kwenye maandamano? Na ambao wanasema kwamba maandamano pia sio sawa. Wewe unaweza ukasema nini? Politics is a very sensitive topic right now. Sana sana saa hizi unapata political atmosphere iko kidogo complex, complicated. So hata ninaweza kuwa na opinion saa hizi sema maandamano ni mzuri ama maandamano si mzuri. Kwanza wewe hakuna unajua nini. So na mimi ni msanii. Mimi ile kitu nazotaka tu kuona ni tume maintain peace as a country. If people decide to do maandamano, iko peaceful. If they don't decide to do it, then it's at the end of the day, we're just trying to get you know, an environment where peace is thriving. Yeah. Hiyo ndio nini yangu. Na mimi ujini kuna maswali ni mawili. Swali la kwanza juzi, I guess some time back, you lost your wonderful dog. Ukaandika pale rest in peace. So far so good. Have you gotten a new dog? And another question, you've told us about your collabos coming. Oji, do you charge for collabos if maybe someone wants to do a collabo with you? Da kujibia collabo, rarely. I don't charge for collaborations. Wale wasani wote nimefanya now from kina nani? Furthermore, Bogi Genje, all those guys, they can tell you I don't charge anything. Mimi tu inalingana na venye tuna vibe. Na Mungu amenibless to a point where I cannot try to extort. I wouldn't say extort, but get money from watu pia wanajaribu kujijenga, unaona? So I don't charge. Inakuja tu na respect yani na kama talent iko. As far as my late dog goes, dog yangu liko familia yangu, those are things you can't just replace. That you wake up now today I'm getting another dog, unajua, and that's why I don't even talk about it. Yani it's personal, but tunaamini tu Mungu ako na plan yake. Okay, kabla ya ulize pengine, wakati ambapo ulijitokeza kwa advice wa Kenya kwambie, you know, ukipata hela kidogo nunua shamba, watu walijitokeza na wakaanza kusema Oji anadanganya watu, yeye kwanza alinunua magari, na miongoni mwao alikuwa ni KRG the Don. Wewe sijui unaweza kumwambia nini kuhusiana na issue kama hiyo? KRG ni best yangu, ni Don, but jani zetu ni different, unaona? KRG mali ametoka na mali tumetoka si ni different. So ile ideology zangu zile niko nazo huwa labda zizi ndana na zake sababu a difference in background, you know. But other than that, I mean, kila mtu akona opinion yake. So yeye anaamini hivyo, mimi naamini hivi, lakini mimi sana sana kulingana na mali nimetoka, for people who have a similar background na yangu, mimi na advise you ambie it's the best way to go, because kitu moja na usanii nilisema hivi, inakumia kufikiria ati kuna siku moja kuna pesa mingi inakuja. Hakuna pesa mingi inakuja. Ile kidogo kidogo uko nayo, hiyo ndio ile msemo wa Kiswahili nasema ngaja mambo ya akiba. Haba ama kibaba ama zi whatever. Hizo mavitu, eh. So ni hivyo tu mdogo mdogo yani una set, lakini watu hawataki kusikia. Wanasema mimi nilinunua, mimi nili buy moti. But I didn't tell people not to buy cars. I just said kama uko na do unaweza kelea kiasi kidogo. Unajua vitu nalipa in installments. Unaona si mbaya.
Hata mi bado niko na magari sahi. Lakini bado, naweza fanya project zingine on the side. Niwache kuongoja pesa kubwa. Hakuna pesa kubwa inakuja. Unless unapiga mboka na 22 bets. Excelling in performances kila time. Na each time umekuwa ukiperform Kenya, umekuwa ukigift watu viatu and all that. Will you be doing the same for upcoming events and all that? The upcoming events. Do you want my shoes right now? Yeah. I mean, napatiana tuju kama Mungu amekupatia yani na nakupatia implant, una share tu ile kidogo kwa nao na watu. Yeah, so that's what we do, man. Yani no pressure yani. Kalgraf tukimalizia swali ya mwisho. Harmonize amesema alikosa akasema wasanii wa East Africa kama una Range Rover msimuongeleshe. Any comments to your fellow East African musicians? Mimi nuna Range Rover yangu ya kwanza 2017. What do you mean? Mimi ndo likuwa msanii wa kwanza kununua Range Rover na mziki. Mimi ndo likuwa msanii hapa Kenya, and they know that. Mimi ndo likuwa msanii wa kwanza off music nika changa tudo nika nunua Range Rover in 2017, unaona? But I mean, that is his, if he feels like he doesn't want to talk to people, wale wana Range Rover ni sawa. Mi tutaongea na yeye sababu mimi tunajua yani nini. But mimi yani haijalishi kama unatembea mimi ongea na mimi tu yani. Yeah, mimi sijaweka limitations. Nyingine hata section flani ya wa Kenya inaweza kuwa hivyo. Mafans wale wa mjini Kenya yetu kuna level flani fans hawataki kuona ukipita. Ukianza hivyo atakucelebrate wakiona unaanza ku travel unaanza kupiga picha na kina Snoop Dogg and whoever wanaanza ku hate hataki upite level flani. So hiyo hata mimi mpaka mali niko so I knew he face times I go and I'm they see me in the same room with big names. Sasa you got the nini? We face it every day but it's about overcoming them. Unajua? Because unajua a hater is a person who admires your shit but when I get these guys as haters yani they love your shit. You know what I'm saying, bro? Yes. Thank you.